هيا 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 ما في عنتين مرونتين وان صونا قلناي دوقي اني مالي ماني ادنا انك دوقا انو ما نزل الله اخر اسكاك دبا فردنا ما ركتين اساقر مدو قوباي انك انا كمان دبارين دوقا انو ما اسكاك دبا فردنا سوس ما سوسا اسكو من ناوكي ما يقا روح حالك اللي دوقا اسكاك دبا فردنا انتو كخاتي ما يسنا يتي ربي ومانيس سوس كمان دبا فردنا ما شاء الله مركا aad baad u mahadsantiin soo dhaweynta soo dhaweysan aad baan ku mahadnaqayna odageena si fiican soo dhaweysan waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin maadi ma qaadateen talabaad odiga waad aragteen hadda sarwaalka uu soo gashay wuxuu u socdaa sababaad sarwaalka uu toshtay bikii hore ku ka gaaban waragti sooma tu waragti sooma sarwaal gaaban daba soo gashay waragti sooma tuu wali kooma joo kooma joo hadduu bilaabay rabaab soosma ما قال أرسلوا إنه هذا دي وأقول تاجرينا مركا أنت كلام سوى حلي أقول شيء أستاذ ما His Excellency the President of the Republic of Kenya مسمي ورايلا أمولو Governor وما يا غاري يا وجيه مسمي وأحمد نواجني واتي Deputy Party Leaders Minority Leader واجني واتي أمجامبو Mimi nataka kusema hivi nikiwa wajia leo. Jambo la kwanza ni ya kwamba mimi nataka kuambia Wakenya kwa ujumla nikiwa wajia ya kwamba sisi kama watu ya ODM na tunajulikana kama watu wa chama cha OD. Nataka kuambia ya kwamba yule mtu ambaye anaenda kusimama kiti ya chairman ya African Union ni party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Tusibishane bana. Mwenye anaenda kusimama ni party leader ya OD. Mwenye wengine wanasahau wakati wamesikia Mheshimiwa Raila anaenda kukua chairman ya AU wanafikiri yeye ni mtu ya chama nyingine. Yeye ni mtu ya party leader ya OD. Sasa nataka kusema nikiwa wajia ya kwamba the next chairman of AU atakuwa party leader ya chama ya OD. Tumeelewana hiyo? Unajua kuna wengine wana confuse. Yeye anafikiri yeye ni party leader sijui ya chama gani, sijui ya UDA, sijui ya PNU. Yeye ni kiongozi ya chama yeye. Wale wanaunga mkono yote tunasema asanteni. Unajua kama unaenda uchaguzi lazima uunge mkono, si namna hiyo? AU ni uchaguzi. Na tunasema asanteni sana wale watu wamejitokeza na wanataka kusupport kiongozi wetu wa OD. Ya pili, unajua kama wewe ni kiongozi ya chama na unataka kwenda kuwania kiti kubwa huko duniani, lazima uulize wanachama wako, uulize niende kwa hiyo kiti ama niwache. Wangapi hapa wajia wanasema party leader yetu aende asimame katika kiti ya chairman ya AU? Nione kwa mkono. Tumepitisha hapa wajia ya kwamba party leader yetu enda zimame. Nione kwa mkono tena watu ya TV waone. Jambo la tatu na ya kumalizia. Kuna wasiwasi gani ndani ya ODM? ODM ni chama kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na hakuna chama kubwa kushinda ODM ndani ya Kenya. Iko chama yote. Wachana na hizi vyama vimeanzwa juzi juzi hii, ambaye wanachukua tu mpira wanaingiza goal hata kama ni offside. Ile chama ambaye imesimama kwa uchaguzi ya 2007, 2013, 2017, 2022 ni chama gani? Sasa mimi nauliza, kama baba yako anasafiri, anaenda safari nchi nyingine ngambo, hata ya mwaka moja, mwaka mbili, si kuna vijana wanabaki kwa boma wanalinda boma? Ama sisi hatutoshi? Hakuna mtu anaweza ingilia ODM. ODM itabaki kama ODM, na mimi niko na hakika ODM will form government in 2027 inshallah. Na hakuna wasiwasi hiyo. Mtu asikutishe ati baba yako amesafiri. Baba anasafiri sana, rudi. Wangapi wa baba yao hapa wako Nairobi? Nione kwa mkono. Si kuna wengi hapa baba yao amesafiri ameenda Nairobi kutafutia wa chakula, kutafuta mavazi, si mshao atarudi kwa boma?
Sasa shida ni nini? Kama baba yangu amesafiri, ameenda Addis Ababa, si atarudi tu, Mungu akikubali. Si atarudi. Sasa hakuna wasiwasi. ODM itakaa kama ODM, itakuwa na nguvu. Tuko na deputy party leaders wawili, tuko na minority leader, mimi iko hapa fundi ya mkono. Hakuna pali ODM itaenda. ODM ndio itakuwa chama kubwa zaidi katika taifa letu. Hiyo ndio hakikisho ambaye nitatoa nikiwa wajia leo. Tumeelewana? Jambo la tatu ama ya mwisho ni ya kwamba watu wa wajia, nyinyi mliona vile uchaguzi ilienda. Unajua saa nyingine ni mzuri hata mtu anyakue kitu. Si muona wanaanguka naye? Si unaona sasa kazi imewashinda? Si kazi imewashinda? Tangu wachukue kazi umeona mabadiliko yote kwa maisha yako? Iko kitu umeona? Mambo ni vile vile tu na yatabaki vile vile. Na sisi ni Waislamu. Tunasema mpango ya Mungu ndio inale. Si ndio mpango wa Mungu unafanyika? Lakini sasa mwaka hii 2027 Mungu akikubali kwa mapenzi ya Mungu ODM ndio itakuwa katika serikali. Tumekubaliana? Mimi kwa kumalizia nimeshukuru sana. Nyinyi mko na governor ya maana. Governor ya kimataifa ambaye yeye pia mimi najua. Niko na hakika katika hapa mbele saa ile baba anapanga watu yake katika nchi hii, niko na hakika governor ya Wajia atakuwa hapa mbele. Niko na hakika hakuna governor ambaye anafanya kazi kushinda yeye hapa Kenya. Yeye ni mtu ambaye anaheshimika na tuna, mimi naomba Waiguru akimaliza wakati yake ya kuwa chairman ya Council of Governors, mule anafaa kuwa chairman ni Governor Jiri ndio anafaa kuwa chairman baada hiyo. Tumeelewana? Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Watu ambaye wanatasa wanapiga kelele ndani ya Nairobi, oh baba anaenda AU, baba anafanya hii, tafadhali tuheshimiane. Tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane kwa sababu don't limit us. Baba anaweza enda popote hapa duniani. Hata anaweza kuwa AU, anaweza kuwa Secretary General ya UN, anaweza kuwa chairman ya ECOWAS, lakini mwisho